Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, ukisingiziwa jambo ambayo hujatenda unatenda kweli? Umeona mara mingi sana Fadila, Fadila, mtu ukisingiziwa kitu kitu ambayo ukisingiziwa ambayo wewe hujafanya hata kidogo, inauma sana. Ati ni uongo jamani. Wewe ni wahi kusingiziwa kitu gani? Kumbuka tu ambayo hujafanya ukasikia roho inauma. Akasema na nitafanya kweli. Kitu gani? Kwa mfano nilikuwa mtoto, nilisingiziwa kuwa nimeiba hiyo. Kwa asilimia alafu sikuiba. Kwa kweli ile hali ilinumiza sana. Yaani jamani, tengeneza mazingira wajue ukweli kwamba sikufanya kweli, lakini nilishindikana. Basindwa. Kuna mtu inafika sababu, inafika hatua mpaka yeye kulazimika kukifanya kile kitu kwa shinikizo kwamba amefanya kumbe hajafanya, basi unaona iko sawa tu. Kwa hiyo shinikizo kitu ambacho hajakifanya, mwisho wa siku naona mwisho wa siku ni vizuri zaidi ukifanya ili mambo yake. Kwa hiyo kama ni swala la wizi, uone tu inategemea na hilo swala lenyewe liko vipi, wako jamii wanalichukulia vipi. Lakini mimi labda yeye swala gani ambalo akisingiziwa akiona vimezidi anaweza ana kitu atakuwa aliwahi na uhakika hiyo lazima. I say mimi na kwa kitu ambacho katika maisha niliwahi kusingiziwa au kusikia wanatamka hivyo. Bwana wewe labda una mahusiano na mtu fulani kati sio kweli na hakuna mahusiano yoyote wao, yaani karibu haina yote na yule mtu. Kampanya namba yake asiku. Hapana, basi tu yani yule mtu kuna ukaribu naye tu wa kibiashara, kazi hapa na pale, lakini hakuna mahusiano yote. Sasa ule ukaribu jamii kafikiria kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa picha nikaona tu kwa kesi hii ikupoa. Kama mwa hivi na mimi nikaweka wazi kwa jamaa, bwana yeye tu anasema kwa hivi. Tukitoka hivi pamoja tumeongozana, najua kiasi cha kufanya. Katumia kama daraja hiyo. Basi nikataka basi nikajua wisa hao basi wanapenda si tu hivi. Lakini hapa mambo tunao tunapongozana tunafanana. Basi ni vizuri zaidi. Tukaenda kwa ndama. Tuka na ka. Sasa kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vizuri sana kwa kitu ambacho wasingizwa ambacho hujakifanya. Lakini pia nadhani mfumo wa sheria zetu za nchi pia unaruhusu kama kuna mtu amekusingizia jambo, basi unaweza ukaenda kuhoji swala hilo, alete ushahidi mahakamani. Sasa akishindwa kudhibitisha, nadhani taratibu ziko wazi. Kwa hiyo si vizuri hata kama umesingiziwa, sasa na wewe ukafanya, kwa sababu mambo mengine ukisema ngoja niwakomeshe nifanye ili nionekane nafanya hicho kitu, inaweza ikakudhuru wewe au ukapata madhara mengine. Kama hivyo mambo ya mahusiano hivyo, unaweza ukasema ngoja basi wameniambia niko na fulani, ngoja nikafanye kweli. Sio vizuri. Sababu unaweza ukafanya kweli, kumbe wamekutega ili ufanye kweli wakunase vizuri. Sio vizuri kuwakomesha. Kuna mtu mwingine unamsingizia kitu, ajisikie vizuri katika moyo wake. Anaona kwa nini nimeambia mimi nimefanya hivi afu sijafanya. Ngoja nifanye sasa ili iwe moja. Lakini inategemea na akili ya mtu. Mtu mwingine anakuwa ananung'unika tu katika moyo wake. Hivi kwa mfano mtu umesingiziwa cheese. Yaani kwamba huyu mtu hana akili nzuri. Ndio ipo hiyo kwamba nimefanya kitu kile sawa. Unafanyaje? Yaani kwa kweli nitafanya utaratibu wa kumshtaki huyo mtu aliyenisingizia sifa mbaya. Ili kwamba chombo kinachohusika kinipe ile haki yangu ya kunisafisha mbele ya jamii, nionekane msafi. Hii hapatikani kwenye kipindi kile wote. Nasikiri inapatikana. Ni mimi basi yenyewe tu ndio inapatikana hii kipengele. Unatasama, unachangia mada, unajanga, unachanga maneno, unachanga. Baada ya kuchanga kimaliza na kumsika kidogo, unatupa pale kwenye kona. Kwenye kona kichekezo. Nyumbani kwetu wei kalunde mama. Mimi naeka masara yangu ninunua simu ya kuteleza. Wewe natoboa toboa naeka. Kwa nini napenda chokosi wewe? Kwa nini kutumia staki sasa kubonyeza bonyeza kama hivyo masai? Enda ninunua kwako. Bora nikazia vipi wewe? Na kukasia mimi nikukasia nini? Masai unatisha. Sana. Eleone unaenda hii. Yaani unaweza kupata nani? Kaswendi. Sikuwe kuteka ya nataka, si choki na zinguwa. Kitu gani mini wakia hapa? Mini yuko hapa ni nyama. Umechafua ya hewa nyoto. Wana.
Sababu nye anasema kitu ambaye mimi hajafanya. Mimi nimekaa hapa hata hajapulisa telimeta yote. Nyinyi anasema mimi nimefanya kitu ambaye bado sijafanya. Roa na mama. Sasa mimi atafanya kweli sasa. Wewe atafanya kweli muda sio mrefu. Kama umefanya kweli. Kama bado usikwambie fanya. Anasema utofanya. Ngoja, ngoja. Maana kiti kitu TV almonia kasende kitu. Masai? Kukutania kidogo na tupa kitu kama hicho. Oa, ili kuwepo. Kuja hapa, kuja wewe, kuja, kuja, siondoke. Siondoke. Niachie kwanza. Naona. Okome. Yaani hapa mke wangu simuoni tena. Mama! Oh, tatena. Kanda kule, kanda kule. Oh, yo, yo, yo. Nyumbani wapi? Unadipu mtu ambaye dipiwi. Naona hiyo raha ungepata wapi? Ungepata wapi kama sio mimi basi wewe? Mimi basi pia raha napatikana hiyo. Mada yetu inaendelea kama kawaida. Kwanza wewe mwenyewe kama ulitenda utajua. Yaani kuna jinsi ambavyo utakaa na jamii itajua kwamba wewe ulitenda. Kama hukutenda unafuatilia tu taratibu itakuja kudhihirika mwisho wa siku kwamba hukutenda tendo hilo au hauna tabia ile. Mungu alipotuweka hapa duniani hakutuweka kwa bahati mbaya. Na upande wa Mungu upo na upande wa shetani upo. Ninachokifahamu ni hicho. Kwamba upande wa uongo ni upande wa shetani na upande wa ukweli ni upande wa Mungu ambao lazima Mungu atajidhihirisha tu kuonyesha kwamba hiki kitu sio cha kweli. Ndio maana anasema kwamba hakiwezi kuniuma ndani mwangu na niseme tu kwamba kwa upande wa mchangiaji mmoja amesema kwamba akisingiziwa yuko tayari sasa kwenda kudhihirisha kwenda kukifanya kabisa. Hicho ni kitu ambacho ni kibaya sana. Na ni vitu ambavyo vinasumbua sana katikati ya jamii, katikati ya maisha yetu tunayoishi katika jamii. Na kitu kikubwa kinachosababisha ni kwa sababu watu au jamii kwa sehemu kubwa inakuwa iko mbali na upande wa maadili ya kumcha Mungu. Hiyo ni sababu kubwa sana. Lakini kama mtu atakuwa amekuletea maneno yake tu ya uzushi tu ambayo hayana ukweli. Hayana mashiko. Yatapotea tu hivyo kama vile upepo unavyotoka upande wa kulia kwenda kushoto. Yatapotea tu. Kwa sababu ni kitu ambacho wewe hujakifanya. Yapo lakini yatauma ila yatapotea. Yatapotea yatakwenda na upepo tu. Lakini moyoni yatauma. Hapa inabidi umeelewa. Yatapotea tu. Kwa hiyo tujenge tabia tu ya kumcha Mungu na kujiamini katika vyovyote vile ambavyo tunakuwa tunavifanya katika maisha yetu. Unaona? Hapa watu iko pande mbili. Kama uniambiwa nafanya alafu hujafanya nafanya kweli kweli. Kama hujaambiwa uniambiwa unafanya alafu hujafanya unakausa. Unatafuta njia ya kuonyesha kwamba usafisa. Jamani mimi sijafanya. Ni safisa wewe inakuwa itakatishiki lakini mwisho unakaa unasema bwana itakati. Na ama ingine na mungu ya tunafumilia paka mwisho. Anasema, kuna moja anasema kwa na ofi ya Mungu. Tembelea kuna saitu wa Facebook, andika hapo. Kama na wewe ukitendea, ukiambiwa unatenda alafu ujatenda. Tenda kweli? Tenda kweli, weka maneno hapo. Na kama wewe unafumilia, weka hapo. Kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, tana ramani yetu yuko hapo, tunaweka hiki. Tuneandika kesho asubuhi itakuwa wapi. Upande kwenye basi yetu hii mini basi, useme na wewe maneno kwenye mada ya kesho. Na sasa hapo sasa. Kienda pale Instagram, naandika mini basi kizedi, natupata tu kama kawaida muna maradiso wote. Na mwajia mwensangu Farida naye weke maneno wake hapo. Sawa, ni kupeleke kwenye basi pop kujua nini ambacho tunakwenda kwenye nini kesho. Habari yako mwana mini buzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, mfumo wa elimu ya watu wazima unashawishi watu kujiendeleza kielimu? Inasaidia kwa sababu kwa mfano kama mtu amemaliza darasa la 7, alafu inakuja hii elimu ya watu wazima. Anaweza kujiendeleza baadaye na maisha yake yakabadilika. Endapo serikali ikitilia mkazo, utamilika, wataelimika. Mfumo yote sasa hivi inaenda teknolojia. Kwa maana unawaona watu wanatakiwa yani wote wao na elimu. Vitu vingine itakuwa kwanza serikali iandae kisha ndio itaweza kuwasaidia watu. Sasa mtu anaomba eti elimu ya watu wazima. Mtu mzima unamwelesha vipi kwanza ili aelewe? Usipokuwa na elimu unaibiwa na mjanja. Kwa sababu ule anayekuja kukuibia ana elimu. Na ukiwa na elimu mnaenda sawa. Aya, hii
hiyo ndio mada ya kesho. Tunaomba maoni yenu kupitia katika nani zetu za kijamii nini? Mitandao, mitandao. Mitandao ya kijamii ambayo ameiainisha Masai. Eh ndio. Na hapo kama unataka kusoma habari moto unafikiri unasikia naenda wapi? Ile anasema Bongo 5. Eh hiyo hiyo. Bongo 5 unasoma habari moto moto na kipindi yetu unatazama hapo Bongo 5. Kiingia YouTube unaandika Minibus Tanzania. Utatazama kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu Fajida hapa tunamaliza tunasema Minibus toa hoja.